Lifetime Store ni wasafirishaji wa bidhaa zote nje na ndani ya nchi. Pia wanauza jezi za Ulaya na za Bongo, jezi za Simba, Yanga na Tanzania. Wanauza saa za mkononi za aina zote na simu janja. Wanauza unyama wa sendo za kisasa na viatu vya michezo. Wasiliana nao kupitia namba hizo hapo chini kwenye video. Wanapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Wanasafirisha na kuuza ndani ya Dar es Salaam na mikoani. Pia wanapatikana Instagram kwa jina moja tu la Lifetime Store. Tunasema epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store. Ndio wadhamini wetu wa Odessa Electrical Installation. Lifetime Store. Okay. Ili kupata earthing nzuri, njia zifuatazo zinapendekezwa kufanya wakati unaandaa earthing yako kulingana na taasisi ya viwango ya India, yani ISI. Earthing electrode inapaswa kuwekwa angalau mita 1.5 kutoka kwenye jengo nje ambapo mfumo wa ufungaji wa earthing pit inafanyika. Waya wa earth unapaswa kuwa na material sawa na yale ya electrode ya earth inayotumiwa. Kama ni kopa, zote ziwe kopa, ila haifai kuchanganya na aluminium au material mengine. Sasa hapa unakuta wale mafundi ambao wao kazi yao ni bora iende tu na kuchukua hela ya mteja basi apite hivi bila kujali uthamani wa kazi yake. Kuna baadhi ya mafundi hawachukui chuma cha earth, huwa wanachukuaga nondo au chuma alafu wanamdanganya mteja hiyo ndo earthing. Hiyo sio ufanisi mzuri wa kazi. Kama mfumo wa wiring inakutaka utumie chuma cha earth ambacho ni earth electrode yenye material ya kopa, basi tumia kulingana na sheria ya umeme inavyotaka, sio kupata tu hela na kupita hivi. Umeona? It means unaamua kumfungia mteja wako chuma kama chuma ni nondo, eti ndio unamdanganya kwamba ndo chuma cha earth, afu and then unafukia, kazi imeenda, mwisho wa siku unapata hela, unapita hivi. So unajaribia kazi, kwa sababu atapokuja fundi mwingine kuja kurekebisha, ndugu yangu, my friend, utakuwa umejaribia katika ufanisi wako wa kazi. Lazima, mfano mimi nimepatiwa hiyo kazi afu nikaja kukuta fundi umefanya upumbavu huo wa kuweka chuma kama chuma au nondo, hujaweka kopa ya electrode ya chuma cha earth, lazima nimwambie mteja hali halisi aliyofanyiwa. So hapa kwenye hii pointi, mafundi, naomba sana tuwe makini sana. Tuwafanyie kazi wateja wetu kwa ufanisi zaidi ili kazi zetu zizidi mwisho wa siku kuonekana, lakini pia kuaminika zaidi. Ni kitu kizuri. Okay, nimeamua kufafanua kwa hisia sana kwenye kipengele hichi hapa. Okay, twende kitu kingine. Kwa ujumla, kanuni inaeleza ya kuwa size ya waya wa earth haipaswi kuwa chini ya nusu ya sehemu ya line conductor. Waya wa live unalisha jengo, yani main supply. Okay, kitu kingine, earth wire inapaswa kuchukuliwa kupitia bomba la GI, yani galvanized iron pipe, yani GI, lenye kipenyo cha milimita 1 kwa angalau urefu wa sentimita 32 juu ya chini ya ground surface hadi kwenye earth electrode ili kulinda dhidi ya uchakavu wa earthing yetu. Kitu kingine, kuwa na earthing yenye ufanisi inakupasa uweke mchanganyiko wa udongo pamoja na material yanayopunguza resistance ya udongo kama vile earthing enhancement reducing agent, kinyesi cha ng'ombe, chokaa, jivu la mkaa, chumvi inayotokana na miamba ambayo haina athari kwenye electrode vinapaswa kujazwa karibu na electrode ya earthing.
Na chumvi ninayomaanisha hapo sio chumvi ile iliyosagwa ile ambayo inatumika kupikia. No, ni ile chumvi ya mawe. Nazungumzia chumvi ya mawe ndio inatakiwa itumike hapo ili kupata ule unyevunyevu uwe katika earth electrode. Kwa lazima kuzingatia kitu hicho. Okay? Maungio yote kwenye waya wa earth yanapaswa kufanywa kwa kutumia nut na bolt zenye material sawa na waya wa earth. Kwa maana kama ni kopa, weka kopa, usichanganye. Zingatia hili. Okay, kinadharia earthing resistance inachukuliwa kuwa 0, kwamba kuna mtiririko wa haraka wa fault current ndani ya ardhi. Lakini hii haiwezekani. Thamani ya earth resistance ni tofauti katika maeneo tofauti kulingana na tabia ya udongo. Na kitu kingine, thamani ya earthing kulingana na India standard inatoa thamani ya resistance kwa miundo tofauti na inategemea hasa katika soil resistivity. Okay, hayo ni mambo tu baadhi ya kuzingatia pindi unapokuwa unaandaa earthing yako. Kama umefanya wiring katika hatua ya kuandaa au maandalizi ya kuandaa earthing yako, lazima uzingatie mambo hayo niliyoyataja kwa ufasaha zaidi. So nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa kukijua kama unaweza kufuatilia kwenye website. Niwaambie watu hawa ISI specification for earthing. ISI bwana ni India Standard Institute. Ni taasisi ya viwango ya India. Yani ISI ni mpango wa cheti chini ya BIS, yani Bureau of Indian Standard, ambayo inathibitisha kuwa bidhaa inakidhi viwango vya BIS vinavyohakikisha usalama. Cheti cha ISI hukuruhusu kutumia alama ya viwango, yani alama ya ISI. Okay, unaweza kufuatilia kuhusu dondoo hiyo ya earthing, ukawacheck ISI, Indian Standard Institute. Kwa hiyo hayo ni mambo tu ya kuzingatia. Nadhani kama una swali unaweza kuniuliza, lakini pia nikukumbusha usisahau kusubscribe na kudrop comment yako kwa chini. Okay. Odessa Electrical Installation. Together we can.